Simba ni mfalme. Simba ni nguvu. Simba ni kandanda. Simba ni utalii. Simba ni fahari. Simba ni hodari. Simba ni urithi. Simba ni Tanzania. Simba anakufa. Nyama ya simba amekuwa ishara ya nguvu ya Afrika kwa vizazi vingi. Lakini sasa, kwa kuwa anakabiliwa na ujangili, migogoro na wanadamu, pamoja na kupoteza sehemu yake ya kuishi, anaweza akawa ishara ya kutoweka hivi punde. Baadhi ya nchi za Kiafrika zimeshapoteza simba wake. Lakini hapa Tanzania, bado tunao muda wa kuokoa simba wetu. Tafadhali saidia kuhakikisha bado tunao simba pindi watoto na wajukuu wangu watakapokuwa.